wamekufa na maji. Manyumba mbili zimechukuliwa. Sisi hapa kanisa yangu yote imeharibika. So I don't know what's happening. Mpaka jana, the whole month nilikuwa nasunguka hizi maofisi yote. Mpaka kwa county secretary, nilikuwa kwa usentari, nilikuwa kwa drought. Nimeenda kwa public works, kwa roads. Niliambia wa maji imetu, last time imeua watu wawili. Today imeharibu ya street, this is an emergency street. Baba inasaidia county. Mbali kidogo kutoka Manyara. Mbali imepeleka, imechukua nyumba yake pamoja na tulipata akiwa ndani ya hiyo nyumba yake tu. Hata ionekani ni miguu tu ndo tumeipata ndani ya matope. So kazi bado inaendelea. Mena na maji. Sasa leo watu wanasubira huko. Kama ni kwa majirani huko mali maji jaribu. Imepita nyuma manyumba za watu. Kuna watu hawana manyumba, ningefaa kuletwa hata mahema at least. Kuletwa mahema, chakula.